Tumeokoa. Okay, mimi ningependa kuchangia first to congratulate Seth Panyako. Panyako did a very good thing. Awezika. Endelea. Okay, mimi nimesema ninapenda congratulate Seth Panyako because hata kwenu kama mamako anakosea ama mzazi wako uko na right ya kumkosoa. So me I would just like to add those MPs when you wako kwa UDA, please don't pass this financial bill because itagandamiza wananchi. Hakuna haja ufurahishe Ruto na mamilioni ya watu unaumiza. So don't pass the bill. Second thing, government should help remain in national government or county government. Ingebaki kwa county government, national government ndio hawatoi pesa. Hii pesa national government wakitoa iende county. Counties itafanya vizuri in terms of health. Ingine, number three, government should apply public participation in passing. Yes, government should apply public participation, but hata nimeona hizo vikundi zenye zimekataa ni vikundi 74, si ndio? Wamekataa, wataki hiyo bill. Public participation should go on. Wanafaa kukuja hata hapa watuulize maoni yetu concerning levy house, si ndio? Alafu kitu ingine kwa maskari, please police respect your institution. Penye uko hapo uwezi kuja tu ushike mtu kwa sababu anatoa maoni yake, na iko kwa nini, kwa constitution of Kenya we have a right to converge and to give out our views. We have a right to picket, we have a right to know the information. Saizi tunataka kujua information yenye iko kwa servers. We are here talking, wewe unakuja unatu arrest. Are you using even your common sense? Wewe mwenyewe unatumia common sense ukikuja ku arrest mtu mwenye anatoa mawazo yake. Thank you.